good enough. Oh yeah, pale panatosha. Kaa hapa ili tuweze kuongea. Najua sasa ndo linanipiga usoni. Wow. Guys, Amarido tena. Imekuwa ni couple days tangu nimepost ile video, na jana nimeweza kuangalia jinsi mambo yanavyokwenda katika ile video, na kwa kweli nasema nimshukuru Mungu na niwashukuru wote ambao mmesubscribe, na nashukuru wote ambao mmeshare, na nataka niwashukuru na wale wengine wote ambao kwa namna ama moja nyingine mmeamua ku reach out kunipa ushauri katika eneo moja ama lingine. Nimeona comments za kutosha, nimeona subscribes ambazo kidogo zinatia moyo, na nimeona vile vile kwamba kuna views ambazo zitaniruhusu mimi kuweza kufanya video nyingine ili kuweza kukeep up na channel yetu na algorithm ya YouTube. Kwa hiyo leo nimeona kwamba nitengeneze video kidogo kwa ajili ya kuwashukuru, na vile vile hii video niitumie katika kujibu maswali ambayo nimeletewa na marafiki zangu wale wa karibu, wale ambao wameamua kuignore comment session na kuamua kuniandikia na ni message moja kwa moja. Hii video nataka iwe ni fupi kidogo. Nimekuja hapa kwa ajili ya fishing. Nitakaa muda mrefu. I hope kwamba nitapata samaki kabla sijamaliza hii video, na itakuwa ni jambo zuri. Okay. Kwa hiyo nafikiri pia nitaweza kuwataja majina marafiki zangu ambao wameamua kunitafuta na kunieleza, wakaniambia bwana, you are doing a very very good job. Utapata audience nzuri, material yako yao ni mazuri. Kwa hiyo big up Amarido, tunataka tu urekebishe vitu fulani. Kwa hiyo kwa haraka nitaenda kuzungumzia vitu ambavyo wameniambia nirekebishe. Messages ni nyingi, lakini nataka nichague chache ambazo zita limit video iwe ni kama dakika 10 ama maybe 12. Rafiki yangu wa kwanza huyu ni Frank. Frank is a good friend of mine, is like a brother to me. Tumekuwa wote tangu watoto. Actually ana YouTube channel yake inaitwa Chunguzi Effect. Kama unaweza kwenda kusubscribe kwa Frank, na content nzuri sana kwa ajili ya familia yote, watoto na mambo mengine. Frank ameniambia hivi, kama ukiweza ongea English itakuwa poa, maana unaweza upate audience ambayo hawaongei Kiswahili. Man, this is something that I have been struggling with kabla hata sijaamua kutengeneza video, na mention katika ile video yetu ya kwanza kwamba muda ambao nilikuwa nianze channel nilikuwa nimepoteza kwa ajili ya kufikiria kwamba nizungumze Kiingereza katika videos ama nizungumze English. Lakini nimeona ya kwamba kwa sababu nataka ku reach out kwa watu ambao ni East African community, ambazo nchi zile nilizozitaja, nimeona kwamba nichanganye zote, niwe naongea na English na Kiswahili, na nafikiri watu wengi wataweza kuwa wanaelewa. Nimeongea na mdogo wangu Adi ambaye ndo ana edit hizi video pamoja na kuzituma kwenye YouTube ili aweze kufanya jinsi gani anaweza kaweka subtitles ili ziwe katika English, na hiyo audience ambayo tunaitafuta iweze kupata kile ambacho tunakizungumza. Rafiki yangu mwingine, lakini huyu ni West Africa, anaitwa Princess, akasema how nervous you were recording your first video. I'm thinking about starting my own YouTube channel but I'm not very comfortable in front of camera. Well, sikuwa nervous kwa sababu nimeshaongea na Princess, nikaongea naye, anaongea Kiingereza, nataka nizungumze ili kwa sababu nafikiri kuna Watanzania au kuna watu ambao ni Swahili speakers ambao watataka kujua kwamba ninalijibuje. Ni kwamba sikuwa nervous kwa sababu haikuwa ni mara yangu ya kwanza kurekodi video. Huwa na record video nyingi sana kwa ajili ya familia, kwa ajili ya safari ama vitu vingine. Na ile video of course nilikuwa park, alafu kulikuwa kuna hali ya hewa ambayo ilikuwa sio rafiki. Kulikuwa kama kuna baridi fulani hivi, na wote mnajua kwamba ukikaa kwenye baridi, ikiwa ni baridi alafu ukaamua kukaa chini, ile baridi inazidi. Kwa hiyo nilikuwa nataka nimalize. It was not very comfortable. Na kitu kingine pia, kurekodi video katika mazingira ambayo na rekodi sasa hivi kuna challenges nyingi, ikiwemo kwa sababu tunatumia natural light. Saa nyingine kupata sehemu ambayo unaweza kupata video nzuri inakuwa ni challenge, kwa sababu moja, jua likiwa upande mmoja ukawa una rekodi, kamera imeface, unapata some type of inaakisi jua, kwa hiyo reflection inakuwepo kwenye kamera, kwa hiyo video inaharibika. Na saa nyingine kama nilivyokuwa nimekaa pale, nilikuwa nimeamua kukaa opposite na yani
jua linipige mimi ili lisipige kwenye kamera, na hiyo pia inakuwa ni challenges kwa sababu jua linakuwa linapiga usoni. Kwa hiyo kurekebisha hiyo, nilikuwa nimekaa kidogo kwa pembeni ili niwe naangalia. Kama hapa sasa hivi pia jua linanipiga usoni, kwa hiyo nashindwa kuangalia moja kwa moja kwa sababu pia macho yangu huwa hayapendi kuvumilia hayavumilii mwanga wa jua. Kwa hiyo it was not very comfortable, lakini sikuwa nervous. Na kitu kingine ni kwamba simu yangu ilikuwa ina vibrate, ndio maana ulikuwa unaona nageuka time to time kutaka kuangalia nani ananipigia. Ni hizo time ambazo nakuwa nimetoka kazini na watu wengi wanajaribu kunireach. Anyway, tunaenda kwa Nate. This is another friend of mine from anatokea hapa Columbus, Ohio. Akaniambia, man, I like traveling but it's so expensive. Can you share if there's any tips on getting cheap flights, hotels and all the other expenses? Yes, traveling could be expensive na inategemea pia na season. Huwa tiketi zinaenda juu na kushuka chini, lakini mimi naweza nikasema kitu kimoja ambacho mimi kinanisaidia sasa hivi, kwa sababu mimi ni member wa Fly Blue Club ambayo ni KLM, na naamini kabisa kwamba Delta Airlines waliuza information zangu au datas kwa KLM kwa sababu wao wanashirikiana. Couple years ago, maybe naweza ngasema 10 years ago, nilikuwa ninafanya kazi katika kampuni moja ambayo nilikuwa nasafiri sana, na pretty much tulikuwa tunatumia Delta all the time. Kwa hiyo kuna kitu kimoja kinaitwa Sky Miles, ambazo wewe kile unaposafiri, walipokuwa wamenipa hiyo kadi yao ya Sky Miles, nikawa ni member, ikawa nina accumulate points every time ninasafiri. Kila wakati ninapokuwa nasafiri inanipa points. Kwa hiyo flights nyingine zinazofuata zinaanza kupungua bei. Na kitu kimoja ambacho kilinisaidia sana ni siku moja ambayo nilikuwa natoka Atlanta kuja Columbus. Ilikuwa ni mapema sana, kama saa 12:30 asubuhi. Sasa hiyo ilikuwa ni full booked flight, kwa hiyo kulikuwa hamna nafasi hata moja, yani flight ilikuwa imejaa. And then wakati tuna board, wakagundua kwamba wana staff wao ambao walikuwa ni watatu walikuwa wanakuja Columbus. Sijui walikuwa wanakuja kuchukua ndege nyingine ama for some reason ilikuwa ni lazima wasafiri asubuhi hiyo. Kwa hiyo wakawa wameuliza kama kuna mtu au watu watatu ambao wanaweza ka give up seat. Delta is upping the price they will pay you to give up your seat without a fight, as high as $10,000. You know, future travels ambazo watazifanya unapata some type of incentive. Kwa hiyo walikuwa wametangaza mara ya kwanza ilikuwa ni Friday, afu kule ndo nilikuwa nafanya kazi, huku nilikuwa nakujaga weekend. Kwa hiyo every 2 weeks nilikuwa narudi Columbus. Kwa hiyo sikuwa na haraka sana. Kwa hiyo walipotangaza mara ya kwanza, hamna mtu alijitokeza. Mara ya pili nikamwona kuna msichana mmoja ameenda, na mimi nikasema hebu ngoja nikaangalie incentive ni nini, kama ni kitu cha maana. You know what, I don't mind kubaki Atlanta mpaka mchana ama jioni ili waweze kunipa ndege nyingine. Sasa nikaenda kwenye desk, wakaangalia kwamba yule dada wa kwanza kama ameshughulikiwa. Sijajua kwamba deal yake iliendaje. Mimi nilivyoenda kukaa hakuna ndege tena mpaka saa 2 usiku siku hiyo. Kwa hiyo inabidi waongeze, wafanye kila kitu kuhakikisha kwamba mimi nitapata hoteli, nitapata chakula cha mchana na kila kitu. Sasa sijajua na calculate vipi, isipokuwa kitu ambacho kiliweza kufanyika ni kwamba baada ya mahesabu yote hayo ilikuja pesa nyingi. Of course hawakupi pesa, isipokuwa wanaingiza katika katika hiyo account nao wakati unataka kusafiri kuchukua ticket time nyingine, hizo pesa zinaenda kuinclude, na zilikuwa karibu $5,000. Kwa hiyo niliweza kuzitumia sana hizo kwa miaka mingi. Nilikuwa nikipata safari ya kwenda sehemu fulani kama $500, $600, ninaingia tu online, naingia katika hiyo account yangu, ina accumulate, inazideduct kutoka kwenye hiyo account yangu. Kwa hiyo niliweza kufanya safari nyingi. Nafikiri hiyo ndio iliyochangia mimi kuweza kuwa nasafiri mara nyingi sana miaka hiyo 2013, 14, 15. For 4 years niliweza kutumia hizo. Na saa nyingine nilikuwa book flight ambayo inaenda Afrika au inaenda Europe ya Delta, inaniunganisha na KLM. Then nikaanza kuona KLM wanaanza kuniandikia messages, book this flight kwa for this price. Kwa hiyo nikaanza kupata deals ambazo zilikuwa ni cheap, na huku nikiaccumulate zile Sky Miles zangu. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba kusafiri ni rahisi, lakini inaweza ikatokea bahati ukaanza kuaccumulate points, ama ikatokea issue kama hiyo ambayo imetokea, ikaweza kusaidia kwa wakati fulani kufanya safari zangu nyingine ambazo
nilizifanya kwa miaka hiyo, kwenye 2015, 16, 17, 18. Maana nilikaa nayo karibu 5 years hiyo 5000. Kwa hiyo sababu nilikuwa nikiendelea kusafiri, naendelea kupata points zaidi, kwa hiyo naendelea kupata cheaper flights. Mpaka sasa hivi imebaki kihivyo, lakini sio sana. Kwa hiyo ni ndo jinsi kuhusu flights. Kuhusu hotels na Airbnb, sidhani kama kuna deal yoyote ambayo yani naweza nikakwambia, isipokuwa inabidi tu uangalie seasons. Kuna wakati hotels ziko price iko juu, kuna wakati ambavyo price inakuwa iko chini. Airbnb nazo zinaenda hivyo hivyo. Kwa hiyo ina vary kutokana na season. Alright, kwa hiyo naenda kwenye swali la mwisho ambalo linatoka kwa rafiki yangu Laura. Huyu ni Marekani na nilishaongea naye jana. Ameniuliza hivi, which is your favorite country so far? I know there's some countries with a lot of issues. Can you compare between Tanzania and Kenya, which is better for tourism? I want to make a trip and I really don't know how. I can't make my mind and I need to choose one. Oh man, Laura, kama ambavyo nilikuwa nimemwambia jana ni kwamba I don't compare countries. Mimi nikiwa nimeenda kusafiri katika nchi, naenda kwa ajili ya kupata experience ya hiyo nchi, au nikienda katika mji naenda kwa ajili ya kupata experience ya huo mji, kwa sababu nimegundua through my travels kwamba there is no two cities alike. Kwa hiyo siwezi kuziweka side by side na kuanza kufanya comparison. Kila nchi unayokwenda ina uzuri wake na vile vile ina challenges zake. Kwa hiyo na kila mji unaoenda pia uko hivyo hivyo. Kwa hiyo inabidi kama una passion ya kutravel, nenda katika kila nchi na uweze ku-experience hizo pros and cons za hiyo nchi, kwa sababu nchi zote duniani za Europe, nchi za Asia, nchi za Afrika na hapa Marekani, unaona kuna challenges na kuna na goodness of the country. Kwa hiyo siwezi kukaa hapa nikakwambia kwamba sijui Kenya iko hivi nani inaizidi Tanzania hiki ama Tanzania inaizidi Kenya hiki. Kenya ina matatizo yake na ina uzuri wake, Tanzania ina matatizo yake na vile vile ina uzuri wake. Kwa hiyo wewe inabidi ufanye kama vile unaenda kwenye restaurant. Hii hapa imespecialize katika seafood, unaona, na hii imespecialize labda katika nyama choma. Kwa hiyo unachofanya leo, nitaenda nikale samaki kwa sababu nina hamu ya samaki, and then sijashika samaki, and then tomorrow nitaenda kwenye nyama choma, hoteli ambayo inapika nyama choma, ili niweze kupata hiyo experience ya nyama choma. Lakini kuziweka na kuanza kucompare, hiyo sio content ambayo nataka kufanya, na sidhani kama watu wanaofanya huwa wanafanya haki, kwa sababu nimeona watu wakiwa wana compare countries. Juzi tu nimeona kuna mtu ametengeneza video akitaka kucompare Nigeria and Kenya. I mean, why would you even want to do that? Hizi ni nchi mbili ambazo ni tofauti sana, unaona. The only thing they got in common ni kwamba hizi nchi zote ni za Afrika, unaona. Lakini ukianza kudiscuss sijui Kenya kuko hivi kunazidi Nigeria hiki, mimi sidhani kama hiyo inakuwa ni accurate information, kwa sababu nchi zitakuwa nazidiana kitu kimoja na kingine, na vile vile huwezi kucompare kwa sababu pia hizi nchi zinakuwaga na cities nyingi, zinakuwaga na miji mingine mingi. Kwa hiyo ukichukua tu mji mmoja alafu ukaanza kufanya kwamba huo mji ndio unawakilisha nchi nzima, mimi naona kwamba hiyo inakuwa sio sahihi. Kwa hiyo kama nilivyomjibu Laura, nikamwambia you know what, Kenya and Tanzania, these are the two greatest countries ambazo wewe nenda kazitembelee zote, unaona. Kama unataka vibe ya aina fulani ambayo wewe unataka ya kiloko zaidi, ambayo utapata ile authentic local life, wenda katembelee Tanzania. Na vile vile kama unataka kwenda kutembelea wildlife na vitu kama hivyo, unapata Tanzania as well. Ukitaka kwenda Kenya kwa Nairobi, utapata ile vibe ambayo ni ya local, imechanganyikana kidogo na western culture, kwa sababu ni very diverse pale Nairobi. Lakini kuna miji mingine ambayo maisha ni yale ya Mkenya halisi, na vile vile ina wildlife. Kwa hiyo sasa wewe unachotaka unachotakiwa kufanya ni kuangalia ya kwamba sasa mimi naenda Kenya kwa ajili ya vibe ya namna hii, unaona. Nikimaliza naenda Tanzania kwa ajili ya kupata vibe ya design hii, unaona. Lakini ukitaka kuniambia kwamba mimi nianze kucompare, inategemea na test yako. Unaweza ukaenda Tanzania ukaona kwamba hapana, nataka vitu vimechanganyika kidogo na mambo ya Europe ya western culture, basi hiyo itakuwa ni Nairobi. Lakini kwa mimi naendaga zote. Nimezaliwa Moshi, Kilimanjaro, ambao ni karibu zaidi na Kenya, na kuna wakati ambapo nilikuwa naenda Nairobi kuliko nilipokuwa naenda Dar. Kwa
Kwa hiyo mimi Kenya sijisikii kama ni mgeni, isipokuwa ninajua ile vibe yake na huwa na enjoy sana. Hata juzi tu nilikuwa niko Kenya Disemba, ambapo pia nilikuwa Dar es Salaam wakati huo. Kwa hiyo mimi si compare na kutaka kuzishindanisha, ninachotaka ni kuzienjoy zote, kwa sababu zote ziko unique, zina unique way ya kufanya ufeel in certain way. Kwa hiyo naona kama video inaisha na sijapata samaki, ngoja nijaribu tena kutupa kwa upande huu mwingine. Inaweza kaa dakika 10 tayari, sitaki nichelewe sana. What a shame, sijapata samaki. Oh. Yeah, kwa hiyo guys, nafikiri itakuwa ni mwisho wa video yetu hii ambayo ni ya follow up. Naendelea kuwashukuru kwa sababu community yetu inaendelea kukua, inaendelea kuongezeka, na kuna mtu mwingine aliniuliza swali ambalo nafikiri nitalitengenezea video. Alikuwa ananiuliza kwamba nitakuwa nina post, how often will I be posting. Ni kwamba nimeamua kwamba iwe ni weekly, lakini kwa sasa hivi najaribu kuhakikisha kwamba hii community inakuwa kwa kupata more subscribers na more views, ili video zinazokuja ziweze kuwafikia hao na algorithm ya YouTube iweze kupick up na kuzisambaza hizo video kwa watu wengine. Sitaki ni tume video haraka haraka back to back, afu hizo video zote zinaenda kustruggle katika kutafuta subscribers ama views. Hiyo this is it for today's video man. I thank you guys so much. Mimi nitaendelea kufanya fishing hapa kidogo kwa another hour. Baada ya hapo nitaenda nyumbani. Kwa hiyo ciao till next video guys.